Oh, mwanamjala, asalamu alaykum. Wa salamu habari. Asalamu vijana, twanga kupiga bao kule. Twanga kupiga bao. Bwana sikiliza bwana. Mimi mambo yako ya Simba na Yanga si hata tutagombana na hiyo. Tutagombana. Ila watu wawili mimi na wewe, wewe si mpinzani. Mimi sitaki haiwezekani mchezaji anatoka Simba anaenda Yanga. Anatoka Yanga anaenda Simba. Umbila gani sasa? Mchezaji hakuna Tanzania. Ilala kuna wachezaji. Sijui Kalume kuna wachezaji. Kinondoni kuna wachezaji. Kwa nini wasisajiliwe? Mtu anatoka Simba anaenda Yanga. Kwa nini? Hii tabia gani? Mpira utakuwa kwa Tanzania. Sasa nasemaje? Mimi sitaki. Nitaangalia mpira wa Ulaya, mimi sina mpira. Sitaki Tanzania, sitaki. Bwana, sitaki na kama sitaki bwana. Chepe, ndio kuja chepe. Ah, tafadhali. Nini? Sikiliza. Nini kusita nini? Mnagombania nini? Sikiliza nini? Bwana huyu mimi namwambiaje? Sitaki mambo yake ya Simba na Yanga kwa sababu gani anakwambia hivyo? Mchezaji anatoka Simba anaenda Yanga. Anatoka Yanga anasema kati Tanzania kubwa kwa wachezaji wapo kibao, kwa nini unanganiwa wao? Mpira gani huu? Ah, mtakuja kuumizana bure mpira siku hizi hamna bwana. Mpira mtoto anachukua mtu wa shangazi, mtoto wa shangazi na mjomba ndio mpira yenyewe anacheza. Mtakuja kuumizana bure. Kwa nini unashindwa kuja kunihudumia mimi? Mrefu niko hapa nakusikiliza bwana, mnakuja kugombania ngombania mambo ya mipira, mtaumizana bure bwana. Mfanye biashara zako, umewapanga watu kibao tu hapa kwenye biashara. Badilisha ngombe, tutumie bwana. Haya bwana, ngombe badilisha bwana, kanya pointi bwana. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kutembelea channel TV yetu, tembelea channel TV yetu.